Niliona tu wengi wenye siwezi jua hata hesabu walikuwa ngapi, na walikuwa na mapanga. Mzee wangu kuona hivyo pia akaamuka penye alikuwa, kaanza kung'ang'ana nao, lakini walimshinda na nguvu. Kaanza kushiretea, akapanda pale juu ya bedroom, akamtoa hapo. Yule alimtoa hapo, na mimi nilikuwa napiga nduru, yeye anapiga nduru, mimi napiga nduru. Mmoja akatokezea hapo akanikata hapa na akanikata hapa. Alikuwa ameshakata hata taa zangu. Sasa walikuwa wanatumia tu tochi zao. Although we don't know whether they were revenging or what, but we are yet to find out because the DCI is investigating the case right now as we speak. As a result of last night revenge mission, this group of men attacked a family whereby two brothers lost their lives because of their action. Police officers who are on patrol responded quickly and rushed one of the victims to the hospital where he lost his life, unfortunately.